أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم أما بعد. Ndugu katika imani, tunaelekea kumaliza mfungo wa Ramadhani na tunajua kwamba inapomaliza Ramadhani tu tunakabiliwa na Eidul Fitri. Wanazuoni wamesema laisa al-Eidu liman labisa al-jadid walakin al-Eid liman ta'atuhu tazid. Eid sio kuvaa vizuri tu, Eid sio kula kizuri tu, Eid sio kufurahia na kwenda katika maeneo mbalimbali ya viwanja, lakini Eid ni ya wale ambao huongezeka uchamungu wao. Iwe Ramadhani ni madrasa, Ramadhani iwe ni chuo, Ramadhani iwe ni mlezi, ambapo tukitoka katika Ramadhani tunakwenda kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyachuma na kujifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haitokuwa katika busara wala haitopendeza hata kidogo kwamba mtu kabata ashidda, umevumilia uzito, ukafanya ibada, ukaijipinda, ukawa ni umefanya hirs kuitafuta Lailatul Qadri, halafu ukaja ukayapoteza haya yote kwa sababu tu ya matamanio ya nafsi, kwa sababu ya shahawati nafsi, ukaenda ukapoteza thawabu zako zote za mwezi mzima wa Ramadhani. Utakuwa minal muflisin, utakuwa miongoni mwa wale ambao wamekula hasara kubwa. Ni sawa sawa kwamba wewe umejitia manukato na ukavaa vazi lako vizuri, halafu ukaja ukajimwagia tope, hali ya kuwa tayari wewe umesha takasika na uko msafi. Nini ambacho tunakusudia kukisema? Tunachokusudia kukisema kwamba tunakabiliwa na Eid. Na Eid tunajua kwamba ni ibada. Kwa wale ambao watakaoichukulia kwamba Eid ni ibada, Eid ni ibada kwa sababu ndani yake kuna kuswali, na tumetakiwa katika Eid vile vile mbali ya sala tuvae vizuri, tujitie manukato, tuwafanyie watu ziara, wagonjwa na familia zetu za karibu, tupeane sadaqat, tuwaliwaze wale ambao walikuwa na kipato cha chini kwa kuwapa sadaka, kuwawezesha, tuwape sadaqat mayatima, tuwape sadaka zetu wale ambao walikuwa hawana wa kuwahudumikia, wajane na wengineo. Nini? Kwamba ili furaha ipate kutawala. Sasa furaha hii ambayo ni ibada, tunatakiwa lazima kuna mambo tuyachunge. Katika mambo ya kuyachunga, usikubali wewe katika siku ya Eid ukamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yoyote. Katika kula kwako usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mavazi yako usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno yako usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika matembezi yako na mitoko yako usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa wale mas'ulina, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Usikubali kumwacha mtoto wako akatoka hali ya kuwa amevaa kivazi ambacho hakimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akenda katika maeneo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha kwamba unapoamua kuilisha familia yako, basi ilisha chakula kizuri, lakini bila ya kufanya israf, bila ya kuchupa mipaka. Utumie neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku ukikumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufadhilisha wewe, lakini na kuna watu wengine huku wanyonge amewaacha wakiwa hawamiliki kitu katika siku hiyo ya Eid ambayo ni siku ya furaha. Lakini vile vile katika mambo ya kuzingatia, watatoka watoto wetu kwenda katika maeneo tofauti, kwenda kupumzika, kwenda kufurahi, kwenda kutembea. Tunatakiwa vile vile tuwaambatanishe na watu ambao tunawaamini. Tunajua kwamba jamii yetu imeharibika,
Ndani ya jamii kuna watu wa sample tofauti, kuna watu aina tofauti, kuna watu na tabia tofauti. Lazima tuzichunge familia zetu, watoke hali ya kuwa wametoka na watu ambao wanaaminika, wende katika maeneo ya heshima, wende wakafurahie, wende wakatembee, lakini vile vile kubwa zaidi ni kuchunga usalama wao. Kipindi cha Idi kuna msongamano mkubwa wa magari. Tunawatanabahisha vile vile madereva wachunge adabu za uendeshaji wa gari, wachunge nidhamu za nchi, wafuate sheria kama vile ambavyo zinavyotaka. Na tunajua kwamba kwa upande wa serikali na wao wanajipanga kivyao katika kuhakikisha kwamba usalama na amani inatawala katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna haki ya kukumbushana, kwa sababu mambo haya ni wajibu. Mtume sallallahu anasema la darara wala dirar, yani hutaki wewe umdhuru mtu wala wewe mwenyewe ujisababishie madhara. Kwa hiyo ni haki yetu kama Waislamu kukumbushana katika haya, kuchunga nidhamu, kuchunga adabu, kuchunga sheria, ili kwamba Idi hii ipite kwa salama na amani na kila mmoja afurahie kwa namna yake bila ya kutoka katika misingi ya kisheria au kuepuka au kutoka katika maadili yetu na desturi zetu kama ni Wazanzibari. Na tunawatakia watu Idi njema. Nasallallahu ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أشهد أن لا إله